Yo, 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 good morning, good morning. Ni aje wasee wangu. This is my first show, sijai chapa show ingine manze. Sitasema niko nervous sana kwa sababu niko na animal print pale, niko kareji ya sunaziwa. So, kuna hii story na kwaga. Inanichanganya sana. Mabontao wengi waga. Si wote. Wengi wanga wa make it kwa life na kuna wenye wa make it kwa life lakini wengi wao compared to wasi wenye wametoka Ocho wamechanuliwa wamekaa mtaao ni percentage kidogo sana compared to wasi wa Ocho ya mabonta hao wenye wa make it kwa life. Nimekuwa nikijiuliza ni kwa nini, but nilikuwa niki si get some answers, but kuna mzae nilikutana naye na akanichapia kitu na nikaona ina make sense. Msee amezaliwa tao anakuwaga anaona zile vitu fancy fancy, anaona TV, anaona system, anaona magari, anaona kila kitu. Najua anaishi tao, mlami iko tu hapo, nini mashow nini, kama ni msanii. But kuna msee wa ushago, msee ushago, najua unaweza ukakaa 1 month haujaona gari. So ule msee akikaa mtaao anakaa na get akina Brayo, wao ndo kiboko ya mabisho kwa madem, si mnawajua? Akina Brayo nini, wakiona umekaa na msee wa Ocha anaanza kukuambia oh, sijui nini, acha kukaa na ufala, ufala ni washago, ndo analan vitu. Sasa hapo ndo kuna kuaga na kizungumkuti, kuna kitu inaitangwa hustling hormone, unajua? So ule msee wa ushago hustling hormone yake iko activated, anataka ku achieve hizi vitu, una get? Alienda kwa kina Brayo akaona kuna screen, unajua, akaona kuna nini, buda ya Brayo akaona gari. So yeye anataka kwake azin pia akuwe na ka place ka kulala, kakija kafiti. So pia yeye anaanza kuchapa ma odd jobs, abagui kazi, anaingia tao pale Accra Road pale Gikomba na bibi ya wasee mizigo hapo 50-50, 50-50 mbao, si hiyo ni tao. A month hiyo ni 30,000. Analipa nyumba yake 5,000 nini nini, anaanza kununua ka mattress high density 8K nini, unajua, ka screen 20K 30K. Ule msee abagui kazi, anaona hey, kama huu msee huu ni muhindi na anauza ma electronics pia, mimi naweza weka job. Unlike Brayo, Brayo anaishi tu kwao bado, unajua. So huu msee wa Ocha anapambana na mzazi wa Brayo kwa sababu aliona kwa kina Brayo, sio kwa Brayo. Anaenda kwa kina Brayo, kuna hizi vitu, so anataka kupambana pia azipa pesa pati nini nini. Brayo akikata wazi pale, unajua amegiwa 5K na budake ama 2K ama dhao. Anangojia white collar job. Mzee wa Ocha pale amechapa odd job, unajua, anaingiza kadhati yake kakija ameshapata nini nini nini. So sahii huyo mzee amefanya hivyo, Brayo ako kampo. Brian ndo kubeba malapi, anaenda wapi nini, mafifa sijui nini nini, kusketa kwa nambaka hoverboard. Sasa game kuanga after Brian ametoka kampu, ule jamaa ashajipanga, ako na kwake ka job, ameshaweka ka electronics kake, si nimekuchapia vile hesabu uendanga. So Brian akiwa high school madem na akiwa whatever campus, hiyo ndio time madem wako pande ya Brian. Kamsee kaocha sahii akatambuliki. Sasa Brian kutoka campus, kamsee kaocha kameshanunua Subaru. So nataka niwaulize swali, kulingana na nyinyi, msee wa ushago ama Brian ndo atakimbiliwa na mademu? Obviously ni Brian. So ni si Brian, ni msee wa ucha. So obviously ule msee wa ucha alikuwa na ile hustling hormone ya kuonanga kwetu hakuna hii kitu, kwa kina Brian kuna hii kitu, so I can get this, naweza nikawaka nipate hii kitu, ndio nitashana na kina Brian. So simply ule msee wa Ocha hustling hormone yake ilikuwa active na alikuwa anabishana na nani, na wazazi wa Brian, unani get? So washajipanga, Brian ameshatoka hapa na ngojea white collar job, sijui time haijafika, jamaa amesha hustle. Ndio maana unaonanga wale wase wamemekit kwa life, hiyo ndio siri. Sio wase they had everything.
ni wasee walitoka huko ndani mashinani. Hata look at the politicians. Wametoka huko! That's a lesson. It doesn't matter umetoka wapi. Mimi nilikamtao juzi. It doesn't matter umetoka wapi. Ukitia bidii zako na ujitume, you can be anything. Unaweza fanya anything. Na kwa hiyo story, let's wait for episode 2 kesho. Kila siku na wako na wanyeroshia ka video bana, mazua. Yeah, so now I have my own studio, pia ngoma zinakaa, mazua. So, enda pale subscribe na kuhakikishia 10 years of luck.